Klabu za Arsenal, Tottenham na Newcastle United zimeonyesha nia ya kutaka kumsajili winga wa Barcelona Rafinha, ambaye yupo katika orodha ya wachezaji ambao Barcelona inataka kuwauza katika dirisha lijalo la majira ya kiangazi. Barcelona kwa sasa wanataka kumsajili Lionel Messi, na ili kufanikisha mchakato huo watalazimika kuwauza baadhi ya wachezaji wa kikosi cha kwanza. Barcelona pia inapanga kupunguza mishahara ya baadhi ya mastaa wao ambao waliwasajili katika dirisha la mwisho wa majira ya kiangazi. Messi, ambaye kwa sasa anachezea klabu ya Paris Saint-Germain, amekuwa akihusishwa pakubwa na kurejea Barcelona katika dirisha hili la usajili la majira ya kiangazi. Messi mwenye umri wa miaka 35 bado hajasaini mkataba mpya na PSG, kwani mkataba wake utakamilika mwishoni mwa msimu huu.